And what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and today I hope guys mkopoa pia mkopoa. Thank you for the love, for the support, na fraya tena zaidi. So guys, niko ile maeneo ya studio guys, na nikiangalia niko peke yangu, and nikasema ni update a good news. I have good news. So guys, right now I want to update something, and something nyinyi wote mmekuwa mkitamani tuifanye na tufanyange. So guys, thank you very much for 1.1 something subscribers. I'm so happy. Let's load to 200k subscribers guys, twende tukiendanga, si ndio? Thank you very much guys. I'm planning bado ile mambo na to surprise five people, and I'm finding money right now. I don't have money, but that's something iko kwa mind yangu, cause niliwaambia kutoka mwanzo, nikawaambia tukifikisha 100k subscribers guys, I'll support 5 people all, I surprise them, sindio? So hiyo kitu bado niko nayo. For now I want to work for to camera. Nataka kuwakia camera. I don't have camera, napata sahi we are busy cause we have only one camera. Like now I'm shooting with my phone, so we have one camera. So right now tunashughulikia mambo na camera ingine, cause najipata si shoot jua nini camera. So I want to update you guys good news. Good news, yeah. You guys, we are back to Anikana Show, guys. Munafurahia mamfurahi? Njoo nimeona. Even if sikuwa na feel poor about kufanya hiyo content, si eti sikuwa na feel poor ile ya, sitaki kusaidia. Sikuwa na feel poor cause ulikuwa unapata nikienda site, mambo kama huko vichakani, na dugadungwa miguu, but nagonjeka homa juu ya baridi ya usiku pia. But sahi I want to be doing that and kind of show mchana. Hiyo usiku sijui mtu akinitafuta tuifanye usiku, sijui venye nitakuwa nikifanya, sijui kama ni sota mingi nitakuwa nikifaa ama nitakuwa kukienda aje. But guys, let me tell you, you are back to Anikana Show. So tuko back, huh? I'm so happy. So what is this? Pimples. Hey, I have a lot of pimples. Usiangu mehalibuka, but all in all, mi kitu moja ya kuwana usipekirangi kufanya makeup juice juangi kuifanya. But nikipata mtu atakuwa nikifanya makeup na sinilipisa expensive, naweza kuanga nikienda site na makeup. But sijai jipata na pick up makeup kama hizi. Unaona venye zimemea, sijui mara ya mwisho kukatakata hizi vitu zilikuwa rini. Unaona hii rini. Let's go back to video. So guys, that's why nilikuwa nasema mambo na camera. I don't have camera right now. I have a lot of work to do. Nabidi naamka asubuhi, nitaamka asubuhi nifanye content yangu, napigia maclient wangu asubuhi na mapema, maybe tunapatana maybe before saa tatu. So guys, I don't want to mix my content with Cynthia Dev. I don't want to disturb Cynthia Dev. So if you are here and you have a good phone or a good camera and you don't want to utumie your camera, can you inbox me? You surprise me guys, cause imagine nitabikuwa nikibidi tu naamka asubuhi na mapema, natoka asubuhi naenda kushoot before Cynthia Dev aingie kwa client wake. Client wake wanajuanga always anaingianga kwa studio kutoka saa 5:30. So mi nikuwa naomba Mungu akuwake kinipe nguvu ile ya kuamka asubuhi na mapema before saa 5:30 ikuwa imefika, nikuwa nimemalizana na client mmoja. So
Nikimalizana na mmoja and then na find out how to saidia hao wengine with time. But for now, nikipata, by the way, nikipata kamela. Me, my own kamela, without senior dev, nitafurahia cause sitakuwa nikiamka. Unajua bado mwili natakanga uwe ina relax pia. Cause ukifanya overwork, pia utapata huna nguvu ile ya kuamka the following day, unaamka unaenda job. So, hapa niko na kazi mingi sana watu wangu. But I'm back and kana show, but I don't know venye nitakuwa nikifanya divo nafanya content yangu. Cause unapatanga mtu mwenye amenitafuta nimsaidie hayuko around na kwenye senior dev hayuko. So lazima niamke asubuhi na mapema before aingie kwa studio yake. Sana sana mara mingi anaingia kwa studio. So before aingie kwa studio niko nimemalizana na kwenye niko, hata kama niko Muranga, hata kama niko Kiambu, niko nimemalizana na kwenye niko, nikimbie tena nichukue gari. Na guys, si mnajua mimi sina barua za barabara. So I cannot drive. So itakuwa ikibidi naamka asubuhi na mapema na kuja nafanya yangu and then naletea senior dev camera kwa studio. Si mnaona guys, even if nataka kuleta hiyo nikana show, mkikosa maybe siku moja msiko mkianza kuniuliza oh anta dev bona ujaleta content leo, kwani uko wapi, kuanga mkijua. And that's when I update this, mkuwe mkijua I have only one camera, I don't have two. This my phone, yes, can shoot. But like now, hizi ni mic, nilinunua jana. Kununua jana, you know, hizi content za nikana show, mnapatanga, mtu akipatikana akiwa na makosa, anafanyanga aje, anaadhaa vurungu. Na ukiwa na hizi mic, guys, you cannot do this work. Kuzi ya nini, utakuwa ukiishi kwa duka, hizi zinakuanga 3K. Utakuwa ukiishi kwa duka kwenda kununua hizi mic dakika na masaa. Kwa nini? Juu ukishoot nayo mtu akasirike juu amepatikana makosa, aikanyage avuje, utafanya nini? Na niwe ulienda kusaidiana ukajipata umeharibiwa vitu zako. So that's what I'm saying. Yes, simu naweza shoot nayo, but pia nikishoot nayo sound, nikikosa record na hii sound itakuwa chini, hamtakuwa mkinisikiza. So mimi kenye nasema mniombe Mungu. Kuna mahali nafikanga naambia tu Mungu niombe na mafans wangu, cause najua wengi mkiniambia Anita go back to Ankana show, Anita unakuanga sawa na Ankana show, go and send those people So, that's when nimekuja kuambia, mkikosa kuona content every day, mjuange, maybe leo senior dev alikuwa na client, maybe kutoka asubuhi ya saa moja, that's why mimi sija make have ku upload video ama kusaidia mtu, sindio? So, kuzi nikikosa kitu ya kufanya content nayo, siezi fanya nini, siezi shoot nikikosa kamera, si ndio? So nasitaki mwanze kuniambia kuna video by then nilifanyanga sound ilikuanga chini sana. Sijui ilikuanga video ya nani. Sijui ni ya champi tukiwa na yeye ama ilikuwa ya nani. Sijui, but kuna video nilifanyanga na hiyo sound ilikuwa chini sana. Na nikaona oh ni ya Shosho. Ah, I remember. Ni ya Shosho. Shosho wa kina Charity. So hiyo sound ilikuwa chini sana tena sana. But nilikuwa naona mkikomplain hadi amsikii kenye tunasema, amsikii Shosho kenye alikuwa anasema. So I'm back and sitaki kuaprodia kitu haisikiki, si ndio? So mkikosa Ankana show siku moja, please I beg you my fans. Mujue the following day I will upload ama haru update yu kwenye venya kunaenda, sinyo? So please, I beg you. Akiu kuhapu na ni watch, nirudia tena. Akiu kuna camera na utu me, guys. Please inbox me, call me, and you give me that camera.
kenye kitakuwa kimebaki if hakuna battery, nitanunua battery, imagine. Nitanunua battery. So for them we support Cynthia, Champe, we are happy. Sijaweza kukuja kwa channel kusema we are happy. Thank you very much, you guys. We are happy. So happy. So go on, be supporting someone mwenye tumereta hapa tukisema tuko mukiangare muone anastahili kusaidiwa. Be supporting that guy. And you'll be being blessed. You utakuwa kibarikiwa every day, every time, everywhere. By God, you know, kuzi ya kazi poa. So you guys, I'm so happy for what you did to Champe. Pia Champe ako so happy. Hata ni venye hayuko hapa, nigemleta hapa wasalimie. So you guys, let's meet to Anikana show tomorrow. I will upload that video and I'll be happy uploading that video because I have a lot of people wenye wamenitafuta na sina dev anakosa kuenda kuwasaidia cause ya nini akiwa busy hapa na watu wengine, unapata watu wengine hawasaidiwi juu ya nini kukua busy huku na haziweza mara mbili, si ndio? Si mnaelewa hii kazi ni ngumu, ni nzuri na ni ngumu. So nika bado sijui niseme aje, but you guys, I'm so happy. Najua mtani support pia venye mlikuwa mmenishikilia about Anikana show. I know when I come back Anikana show, views zitakuwa zikivuka 100k every day, 100k. Amen, thank you God. Najua mpresinti ukutaniletea ndizo mingi, thank you God. So guys, let me cut this video. Let me mute and tupatane kwa kesho kwa Anikana show. Leo nimekuwa busy. Nimekuwa busy. But tomorrow I'll upload that video. And I hope guys will view the video, you'll like, you'll comment. And guys, if you will watch this video right now, can you comment down there? Mniambie kama ni sawa venye nimerudi Anikana show, sindio? But me, I'm proud to go back to Anikana show. Okay. Hey. So, thank you guys. Thank you very much. Yeah. Ha. So, thank you guys. Thank you very much. Tupatane siku ingine. Na wapenda sana. Na taendelea kuwapenda. Kwa herini, guys. Thank you very much for subscribing my channel. Thank you very much. So, akiwa umefurahia juu ya Anikana show ku come back, comment down there and I'll be happy. Alu. Izungu imeshindikana kutoka. Nitashukuru Mungu kwa kuvenye mtakoment mkiniambia Anita, thank you very much for Anikana show kwa kurudi, si ndio? So thank you guys, thank you very much. Remember to subscribe, like, share and comments guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Kwa herini. If you'll watch this video at night, good night. Ukiwatch mchana, good day, good evening, good afternoon, and good morning. Thank you guys. Koherini, nawapenda sana, tuendelee kuwapenda. Thank you. Bye.